Aiyaiya, naona kuna watu wengi leo. Leo mumeamua. Kumbe kitaka leo kuna watu wengi hivyo. Thank you. Uambia. Awe, awe, awe. Hai, thank you. Hai. Hai, kitaka leo. Awe, nye tena lenda hii thank you. Tayari wa pila thank you. Hai, kuna nuti ya lupu moja. Awe, wena. Wena, thank you, toh. Apa? Hai, sering aman.